Kwa hii kujuu kuliko mimi, ama ni mimi niko juu yake. Lakini natabua kuweko kwake awa Azimio Party leader, Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amoro Odinga, familia ya rafiki wetu Oparanya, na pia our lady here Teresa. Na mimi nisemi kwa sababu nitasema kwa kifupi na tena kwa kirefu. Nisemi ya kwamba nasema pole kwa ndugu yetu Oparanya, na hasa pia kwa mama Teresa na wale ambao wame watoto wa aliyetuaga ama alituasha. Na nisemi ya kwamba Mheshimiwa Oparanya tulijuana naye kitambo huko mwaka wa 2008 alipokuwa waziri wa planning, na alikuja kutembelea kwangu nikuwa mbunge wa sehemu inaitwa Daragwa. Tumetembea na yeye tangu mwaka wa 2022 wakati kula yetu iliibua na William Samoe Ruto, na tumekuwa kwa hiyo safari mpaka wa leo. Kwa hivyo alipopata hii msiba tukasema ni lazima nikuje tuongee na ili tuweze kusema pole tukiwa pamoja. Na ni pole sana kwa familia. Mama, may God grant you the peace and strength to endure this loss of your husband. Sitaki mambo ya siasa mimi, na sababu naogopa kitu kingine. Na kitu inaogopa tunasema God is good and all the time. Wow, sasa zingine mimi nasema Ruto lies all the time. And all the time Ruto lies, for that is his nature. Chidwe. Na pia nataka kusema hivi. Gen Z. Oye. Muko. Viongozi ambao wamechaguliwa. Mimi ni katibu wa Jubilee. Na party leader wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na amesema ametuma pole zake kwa familia, kwa miamba yake, kwa miamba ya wana Jubilee, kwa miamba ya familia yangu, tena nasema pole. Jubilee ndio ilikuwa chama cha kipekee kule Mlima Kenya. Ruto akakuja akafanya vile alifanya. Wengine yote ni historia. Na akaiba kula mpaka ya baba. Gen Z wamekuja wamesema finance bill, walisema amend or reject. Walisema amend or reject. Sisi wengine tukafikiria finance bill ilikuwa amend. Ruto akafanya amendment na akapelekewa. Lakini Gen Z walisema reject. Tunapofikiria mambo mengi, na ukiangalia zile mili, jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale. Mchana ametolewa pade ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa, imejazwa kwa mdomo. Tunaweza sema mengi, na najua tutakuwa na mkutano wa Azimio. Lakini ukweli ni kwamba hata kama cabinet ilienda nyumbani, the buck stops with William Samoe Ruto. Ninasikia tukisema Kome apeleke kwa ICC. Sawa, lakini atakayetangulia kwangu ni William. Hello. Mwenye atakayetangulia ni William Samoe Ruto. Na Gen Z wanasema Ruto must go. We are now in a very important phase ambayo tumesaidiwa na baba kuifikia. Ile tume ya IBC ambayo sasa tunataka kuweka commissioners wapya, mwenye aliifuja ni William Samoe Ruto.
tumekaa sasa kuweka commissioners wapya. Kazi ya William akitutumia sisi ni kuweka commissioners ambao watamsaidia kuiba kura 2027. Kwa hivyo tunapokaa na yeye na tunapofikiria mambo ya kwenda mbele, tujue kwamba wa Kenya, kwa sababu hizi protest za Gen Z zilifanyika zaidi ya counties 36. Over 36 counties zilikuwa na protest. Over 160 towns in Kenya walikataa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mazungumzo yanapokuwako, tujue ya kwamba mazungumzo ni ya kumrudisha William Samoei Ruto kwa kiti, kwa sababu wa Kenya wamemkataa. And I may be a very difficult thing kwa wengine, you know. No, endelea. Mimi nikiwa hapa, the only reason I'm not a member of parliament for Daragua is because I stood with Baba. We stood with him and we stood with him. Gen Z have come to do what was impossible for us. Ruto is an animal. Ruto is an animal. I'm telling you, tukicheza na yeye atatukura sisi wote. Atatukura, Baba atatuongoza, sisemi atatuongoza. But I am begging you leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. KK is a dead unit. Anything we do is to give them life so that they can come and torment Kenyans more. Mimi nilipeleka mtoto wangu university juzi na nilimlipia 26,000 shillings per year. Leo hii wale ambao wanatakana kuingia university September mwaka huu, they have a bill for the same course, na niko na hiyo fee structure 316,000. Mimi naona tumewasikia hawa Gen Z, lakini hatujawaelewa. We have not understood them. But I am not preempting anything that we are going to discuss later. I say my party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Where we are today as Jubilee, kulingana na wale ambao wana Jubilee nimeongea na wao, ni kwamba it is very difficult to dialogue with William Samoei Ruto. I have fought for Jubilee, aliiba Jubilee. Sasa mnataka nikakae chini na bado ameiba chama changu. Ai! Hai! Watch out. No, no, wait. We are either going to have a country if we play. Ruto hana haja na Kenya, ako na haja tu kushida tu.